Wananchi tutulie kidogo. Haya, kwa parapanda hizo anawasili Rais wa Jamhuri ya Kenya, na nitampisha mwenzangu Mike Kitonga aweze kumkaribisha mheshimiwa rais. Na kwa heshima kuu, mabibi na mabwana, tusimame ili tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, William, Dr. William Samoei Ruto. Sote tusimame. Wapi makofi ya rais? Moja, mbili, kwa shangwe na nderemo na vifijo, tumkaribishe rais Dr. William Samoei Ruto katika makala ya 59 ya Jamhuri ya Kenya, ambaye tunasema tuungane, tubuni, tuimarike. Tumpigie makofi rais wetu. Wapi makofi, shangwe, nderemo, vifijo, tunapomkaribisha rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kwa Kiingereza tunasema connect, innovate, inspire. Kwa kweli tunaona Kenya ni nchi yetu ambayo tunasonga mbele. Watoto wa shule, shangwe, vigelegele, vifijo, tukimkaribisha rais katika makala ya 59 ya Jamhuri ya Kenya. Kwa kweli tumekuja hatua njema kabisa. Karibu rais Dr. William Samoei Ruto katika uwanja huu wa Nyayo National Stadium, ambaye tumejiandaa kwa sherehe ya 59 ya Jamhuri ya Kenya. Karibu, karibu rais. Wapi makofi? Tumshangilie rais anapopita kwa heshima kuu, tukijua ya kwamba Kenya ni taifa letu. Na tunajua katika hii makala ya 59 tuungane, tubuni na tuimarike. Kwa wale ambao wangependa kwa Kiingereza ni connect, inspire. Connect, innovate, inspire. Karibu sana mtukufu rais katika uwanja wa Nyayo National Stadium, mahali ambapo tumejiandaa kabisa, tumejitayarisha kabisa. Tunaona ya kwamba majeshi pia yako tayari. Tuendelee kumshangilia. Tunafurahia kabisa katika makala ya 59 ya Jamhuri, hili taifa letu ambalo tunalipenda. Tunamkaribisha rais Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Haya basi, kwa shangwe na vigelegele, watoto wa shule tunawaona, shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Karibu sana mtukufu rais. Tunakupenda sana. Asante sana, asante sana bwana Mike Kitonga. Karibu. Asante bendi yetu, asante. Asante Maroon Commandos kwa kuweza kutuelekeza vyema kabisa. Niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama.